Sasa umeamua kuja wewe mwenyewe, si ndio? Yaani umeamua kuja mwenyewe, si ndio maana? Mwanzo ulikuwa ilizi. Sasa hivi umeamua kujileta mwenyewe ili nikuone kwa macho yangu, si ndio? Wewe nani ilizi hapa? Ukiniangalia mimi ni ilizi? Wewe unajifanya ujui. Mimi niliamini hapa tulivyotoka kwenye nyumba ya kule tulivyohamia hapa mambo yatabadilika. Labda itakuwa tumewakimbia wachawi. Kumbe nimehamia na mchawi hapa. Nimekuja na mchawi hapa hapa. Wende, usinipande kichwani. Mimi ni mama yako. Nimekuzaa na nimekuweka tumboni kwangu miezi 9. Kuwa na adabu mpuuzi wewe. Nimechoka na hizo shutuma zako. Mara wao mchawi, mara wao sijui nini. Nini sasa? Wenzangu huko wanazaa na wanalea. Mimi najua nimezaa mtoto, kumbe nimelizaa kokoto. Wewe usichizi kabisa Taira wewe. Tena naomba uishie hapo hapo, nimekuchoka. Nimechoka shutuma zako, nimechoka maneno yako. Nimezichoka hizo kedai zako. Umenisikia? Mama sikiliza, siwezi kukuheshimu mtu kama wewe ambaye unataka mimi maisha yangu kama mazuri. Siwezi nikakuheshimu mtu kama wewe. Mimi niliamini labda tukija hapa kidogo maisha yangu atakuwa yamebadilika kidogo, lakini hakuna chochote. Kila siku ni mimi tu. Ili jina la Bwende lina shida gani kwangu? Ni heri usiniheshimu. Afadhali. Afadhali kabisa mwanangu usiniheshimu. Kuna thamani gani ya kunipa heshima yako? Iko wapi thamani yangu? Thamani kama mama yako iko wapi? Mimi usiponiheshimu na ukanidharau, naona alhamdulillah Mwenyezi Mungu kaninyima kila kitu. Kaninyima maisha, kaninyima mtoto, kaninyima kila kitu, kwa hiyo sijali. Sikiliza mama. Hapa nakuachia mji wako na ondoka zangu. Ishi na huo uchawi wako. Ishi na hizo ilizi zako ambazo unazidiuza. Mwisho wa siku utakuja kujiuza paka hapa mimi. Sitaki, naondoka na kuachia mji wako. Nenda mwana kwenda, nenda. Kipi cha kunistaajabisha kuondoka kwako? Ingekuwa mara ya kwanza sawa. Sio mara ya kwanza. Hivi kipi kiniumize tena mimi? Kama kulia nishalia sana. Uzazi mimi ni kwangu umeisha. Sishangai mwanangu. Nenda. Potelea mbali huko. Kuna faida gani jamani ya kuwa na watoto? Kashaanza kuigiza, ndio tumbo hiyo. Au ndio mimba hiyo? Na mimba wewe huna. Mjukuu wangu anafanya kazi bila anakuletea michips, mimba hiyo. Hilo tumbo linakuuma. Na sasa mjukuu wangu ataka aete chombo ndani. Wewe get out, unaondoka kwenu. Sawa, kama mimi sina mimba. Una ndio. Sawa ndio. Una. Tumechoka. Toka ulivyokuja hapa wewe hata mtoto hamna. Mwanamke gani wewe? Mwanamke wewe mgumba. Yaani mimi naumwa unaniambia mimi naigiza. Wewe huumwi. Wewe unataka umndani wewe. Ule ushibe ulale. Yaani ningekuwa mchawi au ningekuwa na sumu. Yaani ningekuwa kwanza mimi kufanya kitu kibaya. Kanunue. Sawa. Zinauzwa madukani, kanunue njoo unipe. Lakini mimi mjukuu wangu anachukua chombo. Hata unaondoka hapa. Sasa shikilia tumbo wewe una tumbo linakuuma wewe. Una mimba wewe. Wewe ukikuleta mishimsi mjukuu wangu humo. Una mimba. Wewe mjukuu wangu kashakuacha tayari uondoke tu. Funga virago vako uondoke. Tena ufunge virago. Nenda mwanakwenda mbele ufike. Mwanamke gani kwanza wewe mwanamke bila mwanamke? Mbele mwanamke. Nenda kutingisiki. Mbele. Haya. Ila au bwana nenda. Nenda bwana. Nitote usiku hapa. Haya. Hiyo wewe huna mimba wewe. Sawa mimi naondoka. Nenda bwana. Naona nipeleke usiku hapa. Baki na mjukuu. Baki na anakuja chombo kingine sio wewe. Wewe nikusindikize kwanza.
Yaani kumkosa kwake nimepata faida moja kubwa sana. Asante. Zuu! Zuu mke wangu! We Zuu! Hebu kelele pale. Bibi. Shikamoo bibi. Taki shikamoo yako mimi. Bibi shida nini? Au ndo uzee huo bibi yangu? Haya tuachane na huyu mwanamke yuko wapi? Sasa mimi ninakuuliza bibi unacheka. Huyu mwanamke uliyomchukua huyu sio mwanamke. Wewe mpaka dakika sasa mjukuu wangu nikutafutia mwanamke mwingine. Huyu mwache aende zake. Huyu mwanamke kashaondoka. Chana naye. Hebu bibi subiri kwanza. Yaani hayo mambo yote yanakujaje? Haya kaondoka kaenda wapi? Kwa sababu milango iko wazi. Kaondoka yuko mazingira haya au kaenda wapi? Yule sio mwanamke mjukuu wangu. Yuko namwambia unachoumwa nini? Kwanza mimba huna. Tena huumwi tumbo. Muongo. Kwa hiyo mjukuu wangu sio unakaa kwa wenzao unajisifu. Yule sio mwanamke, mwache aende. Bibi tafadhali hebu subiri kwanza. Umesema kaondoka. Kaondoka kwa sababu zipi? Na kaenda wapi? Nataka nikupe sababu. Aliondokea. Nikupe sababu. Ndio maana nimekuuliza bibi yangu. Mwanamke wako anakudanganya, hana mimba. Bibi unajua unamzungumzia hapa ni mke wangu mimi Zuu. Na nimemuoa kwa ndoa halali kabisa. Yaani kwanza bibi ni kitu gani kimetokea? Yaani mimi nimeondoka muda mfupi tu yote yametokea bibi. Tokeaje? Mwanamke yule kwanza mgombanishi. Bibi mmegombana na mke wangu? Mwanamke wako wewe unamjua sana, yule ni mgombanishi. Wewe hujui kama mgombanishi. Yule mwanamke kashaondoka, achana naye na kutafutia mwingine. Bibi, hebu tulie kwanza bibi. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mwanamke wangu ameondoka hajakuaga. Basi sawa hajakuaga. Chanzo cha kuondoka ni nini pia hutaki kuniambia. Haya kaelekea wapi? Mke wako kaondoka. Mke wako kuondoka kwa mke wako anajifanya kama yeye ana mimba. Na mimba hana. Kwa hiyo mwanamke wako yule sio mwanamke. Tafuta mwanamke mwingine. Kama unamfuatilia yule mwanamke alikoenda, sio kama sikaenda kwao, sio kama kaenda wapi. Kama utamfuatilia yule mwanamke, mama yako atatoka. Kama utamfuatilia arudi hapa, mama yako hajatoka kwenye tumbo hili. Mke wangu kaelekea wapi? Tafadhali naomba unionyeshe hata alipoelekea. Kaelekea wapi? Sikuonyeshe. Kama unataka unampenda, nifuate. Lakini mimi simtaki. Bibi, nimekuuliza sababu ya mke wangu kuondoka hapa nyumbani. Umeshindwa kuniambia. Sasa tafadhali ninasema hivi, hapa sisikii la muadhini wala la mnadi swala. Ninamfuata mke wangu huko alipoelekea. Nitakaporudi tutayazungumza haya mengine. Wewe, nakwambia rudi. Wewe, unajifanya wewe kiburi
Yaani nimefurahi sana. Sasa mimi nashangaa na wachawi. Hivi ni faida gani wanaipata katika uchawi? Sijamwona mchawi hata mmoja nikaambiwa kwamba ile lotion ni ya kwake. Ile gari angalau pia ni ya kwake. Hakuna. Wote ukiangalia wachawi wote vijumba vyao vimezama. Sasa ina maana gani kuwa mchawi? Kwa nini usiache uchawi? Kwa nini unadhulumu haki za watu? Kasisi, hii lizi yako sasa utaitafuta, utaiona popote ile. Na pia nakwambia kwamba hata nyumbani kwako utakujua, kwa sababu umezidi sana kiburi. Ujoi wako ndio utakao kuponza. Hapa naona kimya. Watakuwa wamelala wote. Kungurua. Mikoba kile hata sielewi kwa kweli. Subiri kwanza. Ngoja kwanza nitakupigia. Subiri ndugu wangu nitakupigia. Vipi tena wewe? Haya, naambie mwanangu. Vipi? Vipi unakuja unalia? Njoo kwanza njoo niambie huko. Njoo. Panda juu hapo mwanangu. Nyamaza basi ushafika nyumbani. Kaa chini hapa. Shida nini mwanangu? Shida nini?
Siwezi shangazi. Uwezi nini? Mimba nyingine imetoka. Mimba imetoka tena? Imetoka lini mwanangu? Leo. Imekuwaje sasa unarudi hapa na begi lako la nguo? Nimeondoka. Umeondoka kivipi? Sikuelewi. Nataka talaka yangu shangazi. Unataka talaka yako? Umechoka kuishi na mume wako? Ndio. Shida nini? Ndio hiyo. Kila siku mimba zangu zinatoka. Kwa hiyo mume wako akufukuza? Hapana, nimeondoka mwenyewe. Au yule bibi uchawi wake bado anaendelea? Ndio shangazi. Mimba ya ngapi hiyo anakutoa? Ya 5. Mimba ya 5. Hivi bibi ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini nimeuliza? Huyu bibi nitamkomesha huyu. Kuna kitu anachokitaka katika familia yangu. Wewe kuolewa na mjukuu wao isiwe tatizo. Hapa mwanangu kwako, mimi ni baba yako, ni shangazi yako. Umefika nimekupokea, namtaka mtu aina yoyote atakaye kanyaga katika mji wangu aone nini nitamfanya. Mwanangu kaa tulia. Huyu bibi kama anajilingia uchawi wake wa kolelo, mimi nina uchawi wa Bagamoyo, nitamuonyesha. Nyamaza mwanangu. Tulia. Mabwende. Mabwende. Ndio shemeji yangu. Salama tu, karibu. Asante za siku. Nzuri, karibu. Asante. Karibu ndani. Ndani bwana joto bwana. Basi karibu hapa. Vipi tena mzangu? Miguu hii. Miguu mzee Gido, miguu. Kwambia hapa miguu inaniuma. Inawaka moto bana. Karibu. Nishakaribia bwana. Mabwende mimi nimekuja. Nakuja kwangu bwana, nadhani unanifahamu vizuri. Ilikuwa ni marafiki sana mumeo. Na alikuwa sio rafiki, ilikuwa ni ndugu. Nadhani watu hata sasa hivi hao hawezi kuwa marafiki kama tulivyokuwa sisi. Sasa tu kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua shemeji yako Kasisi sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri? Ndio.
Kivipi yani? Kasisi ni mchawi. Mchawi? Kasisi yule mpo wangu si unamjua ndugu yangu? Chuku. Kamfanyia mambo mabaya sana. We. Kamfanyia vitendo ambavyo sio vya kibinadamu. Wakati ana shughuli zake, lakini anamtegea vitu kila sehemu. Anakutana navyo. Mimi kazi yangu ni kumopoa. Mpaka safari hii ya juzi hii. Yaani kwangu kapita chupu chupu. Mbona makubwa haya? Akaja yule ndugu wake haraka sana. Babu. Yuko kaka uko yake mbaya, akamleta haraka sana. Akabeba akamleta nikamuokoa mwenyewe chuko. Lakini kwa kama nisingekuepo pale nyumbani, basi safari yake ingekuwa. We mzee Gido we. Nashindwa kuamini. Na wala hutoamini. Lakini huo ndio ukweli. Shemeji yako Kasisi ni mchawi. Tena gwiji kweli. Unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hapa nyumbani kwangu kuna mambo mengi sana yanaendelea. Lakini nakosa msaada. Nakosa msaada wa mawazo, nakosa msaada wa ushirikiano. Hebu wewe niambie. Sasa hivi mimi niende wapi kama sio kwa Kasisi? Wende huyu hapa ananivunjia heshima kila kukicha. Ananiita mara mimi mchawi, mara nimegeuka ilizi. Yaani leo nini sijui jana mtoto yule katoka mimi kuniambia mimi nimegeuka ilizi sijui. Na hivi ninavyokuambia hapa nyumbani hayupo. Kaondoka na kasema arudi tena. Na mimi nikaona fumirai. Maana kila siku matusi mpaka nimechoka mzee Gido. Yaani mtoto wangu mwenyewe lakini sasa hivi kaniingia nyongo. Yaani kanipanda kabisa hapa. Natamani hata nimtapike. Ila nitafanya nini na mtoto changu langu? Sasa labda nikwambie shemeji. Ile sio akili yake. Ile kaadhibiwa na Kasisi. Yaani wewe na mwanao mmepigwa mtafaruku hapa mkubwa sana. Sielewani. Mungu wewe. Kwa mwanangu ningempa radhi za bure. Tena nakwambia. Uwe makini naye sana. Nitafanya nini mie mzee Gido? Kama unavyoniona hapa, sina msaada mie. Sina kunipa mawazo mie. Sina kwenda kumsimulia machungu yangu. Nipo kama unavyoniona. Ni mimi na ndani na mimi. Kama hivi wewe ndo umekuja unanipa hizi habari ambazo ni mpya kabisa kwangu. Sasa mimi nikwambie. Wende zile akili sio. Mimi nimepigwa mtafaruku mkubwa, msielewani katika maisha yenu mwanao. Yeye iwe ni furaha kwake. Kwa sababu anajua mama Gwende akiwa pamoja na mwanawe utakuwa na manufaa pale. Kwa hiyo yeye anapiga mtafaruku. Kuharibia maisha wewe. Fanya nini mie jamani mzee Gido? Nitafanya nini mie mwenzio? Hebu niangalie hivi nilivyo sasa hivi ni kuumwa na mimi. Mwanangu kaondoka. Ila nakwambia, uwe makini na shemeji yako, sio mtu mzuri. Hata anapokuja hapa nyumbani, uwe makini sana. Nitafanya hivyo. Karibu bwana. Asante. Hivi viatu usivivae. Haya sawa. Habari yako shangazi? Salama kwema baba. Salama tu, shikamoo. Baba karibu. Asante sana. Shangazi, mke wangu yuko wapi? Mke wako? Ndio, mke wangu Zuu. Mke wako sipo nyumbani kwako? Shangazi, mke wangu hajawahi kutoka nyumbani akaenda sehemu nyingine tofauti na hapa. Kwa hiyo mkeo kakwambia kaja kwangu? Shangazi tafadhali. Mke wangu yuko wapi? Nimekuuliza mke wako kakwambia kaja kwangu? Shangazi, mke wangu ametoka nyumbani kamjibu bibi yangu majibu mabaya sana. Amemjibu nini?
Nataka uniambie bibi yako amejibiwa majibu gani na mwanangu na mpaka mke wako umuoni? Shangazi, hao unayozungumza yanaonyesha dhahiri kwamba mke wangu yumo humu ndani. Zuu! Wewe baba hivi una kichaa wewe. Nakuuliza una kichaa wewe. Umemweka mke wako humu ndani? Zuu, toka humu ndani. Namtaka mwanangu, nimekwambia namtaka mwanangu. Ujinga wenu na bibi yako mimi siupendi na siutaki kabisa. Shangazi, kamuuliza bibi yako nini anamfanya mke wako. Leo ndo ndai mimi mke wako. Shangazi, na mimi namtaka mwanangu. Shangazi, wakati ninakuja kumuoa Zuu hapa nilikuja kistaarabu sana. Nisikiliza, na mimi ni mstaarabu na ukinichafua pia ni mchafu. Kumbe shangazi, wewe ndio unambadilisha mke wangu. Kamuuliza bibi yako kwa nini anambadilisha mke wako na kumpa maneno ya shida na kumfanyia vitu ambavyo havifai mpaka anaamua kuondoka nyumbani kwako. Shangazi, unajua inawezekana hata kitendo cha mke wangu kuwa anatoa mimba wewe unahusika wewe. Tena hapo ndo nilipokuwa napataka. Wewe kati shangazi yangu anatoa mimba wewe ulikuwepo. Zuu, unasemaje mimi kama mume wako? Twende nyumbani. Nimekwambia siendi. Zuu, twende nyumbani. Aendi. Zuu, nimekwambia. Zuu, twende nyumbani. Mwanangu aende kokote hapa mwenzio. Unasemaje Zuu? Mpe mwanangu talaka yake. Kama nilikuoa kwa talaka, nitakuacha kwa talaka. Mimi nasema hivi, kwako siendi na nataka talaka yangu. Sasa mimi kama mwanaume ninasema hivi, ninaondoka hapa. Jioni nikukute nyumbani. Wewe nenda. Yaani nyumba yangu mwenyewe nafanya kutafuta kama nyumba yangu unanitia hasira hapa sasa. Fanya hapa. Ngoja niende kumshirika. Wene. Chuku, unajua wewe ni rafiki yangu mkubwa sana hapa kijijini. Kabla ya kuondoka na hata nilipoondoka pia. Urafiki wetu umeanza muda mrefu mno. Lakini cha kushangaza, mjomba wako juzi tu nakutana naye. Ananiambia kwamba hataki mimi niendelee urafiki na wewe. Inakuwaje? Ina maana Bwende, hicho unachokizungumza ukijua, hujui hata chochote kinachoendelea. Mimi sijui chochote. Hujui chochote? Bwende, kama hakuna unachokijua, wewe ndo chanzo cha mambo yangu yote kuharibika. Wema wangu uko wapi Bwende? Au mimi ningefanya jema gani ambalo wewe pengine lingeweza kuniweka mimi sehemu nzuri? Leo unajifanya ujui, hakuna unachokijua kuhusu mimi. I see. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Chuku, nikisema sijui nitakuwa nakudanganya. Lakini taarifa wewe kufilisika mimi naijua. Najua ndugu yangu pigo lilokukuta, najua. Sasa kama unajua wewe ndio chanzo cha mimi mambo yangu yote kuharibika, nipo hapa na kuzungumza wewe, tunazungumza kitu gani hasa? Lakini hakuna cha lakini Bwende. Wewe ndio chanzo cha haya mambo yangu yote. Mimi mambo yangu yote yameharibika kwa sababu yako. Isingekuwa wewe, mimi haya yote singenikuta. Na nataka nikwambie kwa taarifa yako, haya yote aliyosababisha na baba yako mdogo. Kwa mimi sina cha kuzungumza tena na wewe. Chuku, subiri basi kwanza. Chuku, hivi kweli urafiki wetu ufe kwa sababu wewe kufilisika? Mimi sio hilo. Ni bora hata ukavunjika kabisa, mimi sio na rafiki kama wewe. Serious? Yote tuliyozungumza kwa sababu yako. Wewe ulienda kutoa siri, wewe uliambiwa ufiche siri. Nini kilichokufanya mpaka ukaenda kutoa siri kila mtu akajua kinachoendelea?
Sikiliza Chuku. Pamoja na wewe unavyonilaumu hivyo, lakini ulikumbuka na wewe una makosa yako. Mimi ndio. Wewe uliweza kunichukua mimi ukanipeleka kwa mganga. Kwa nini ukuniambia kama yule pale ni mjomba wako? Bwende, hilo haliwezi kuzuia mambo yote ambayo mimi tayari nishafanywa na ni magumu kwangu. Ni afadhali hata wewe umesoma lakini upati kazi kuliko mimi niliyefilisika. Sina duka, sina nyumba sasa hivi. Natanga mimi. Maduka yote yale pale nilokuwa nayo nimefilisika. Sina shamba, kila kitu changu chote kimeharibika kwa sababu yako. Mimi si ndo nilokupeleka kwa mganga? Si ndo manake? Sawa. Sasa nini shida? Nilifanya vibaya? Niambie hapa leo, wewe niambie. Basi sikiliza. Naomba ukae chini tuzungumze vizuri. Sio hivyo tunafokeana kama hivyo watu wanapita wanatuona bwana. Kaa chini. Naumia. Bwende naumia. Najua umepitia mengi sana. Na najua matatizo yote yanayokukuta sababu ni mimi. Mimi nikuombe samahani ndugu yangu. Kwa maana sina rafiki mwingine yoyote hapa kijijini isipokuwa ni wewe tu. Na leo asubuhi nimekutana na changamoto kubwa sana ambayo huwezi ukaiamini ndugu yangu. Na nakufikishia yeye kwa sababu wewe ndo msaada wangu. Hakuna mtu mwingine. Huwezi kuamini ndugu yangu. Asubuhi naamka natoka nje kwa sababu kwenda kupiga mswaki. Nimekutana na bonge moja la ilizi. Ilizi? Wakati sasa nikasema ngoja nirudi ndani kwa sababu ya kuhifadhi vitu ili nije niangalie vizuri. Ile natoka nje tunakutana ile ilizi imegeuka imekuwa mama yangu. Umeona sasa? Yale yote ambayo nilikuwa nakwambia ndio haya yanayotokea sasa hivi. Wende. Mimi ndo nimekuwa nguzo wa kukinga matatizo yako wewe. Bado tu unaendelea kuniletea matatizo kama haya? Chuku. Na sababu kubwa sana za kuja kwako. Hapana. Subiri Chuku. Hapana. Bado nahitaji msaada wako. Rafiki yangu. Naomba nisaidie kwa hili ili imenifika kwenye koo ndugu yangu. Unajua Bwende, maisha yangu ya sasa imekuwa ni kama ndege kwenye mti. Ambaye hajui sasa na kwenda. Hivi hapa najua ni kama mwanadamu ambaye yuko nyuma ya dunia nikiwasukuma wenzangu walioko ndani. Sijui chanzo cha maisha yangu tena nitakwenda kuanzia kwa sababu tayari imeshaharibika. Leo bado nakuja kuniongezea mzigo matatizo tena. Nataka je nirudie tena mimi? Bwende. Kwa hapa ambapo nilipofikia, msaada ambao niliotoa kwangu mimi kuja kwako, nahisi ni kama unatosha. Acha tu sasa hivi nijihangaikie mwenyewe. Chuku, hebu achana na hayo mambo ndugu yangu. Hebu achana na ugomvi wetu, achana na matatizo ambayo yameshatukuta hapo nyuma. Tafadhali naomba nisaidie. Unajua ninapohitaji msaada huwa nahitaji kweli msaada kutoka kwako. Hili kubwa sana ndugu yangu, siwezi kulimudu peke yangu. Hebu tuachane na hii familia yetu kwanza, tudili mimi na wewe. Sawa. Mimi nimekuelewa sana. Nitakusaidia. Nashukuru ndugu yangu. Wende. Siku na Mlazongo. Wewe Mlazongo. Shida yangu mimi. Kwa pale. Ndio nikatoka. Ndio. Narudi nyumbani. Wallahi. Basi nakujitahidi kwa kuchezea hapa nisipotumia akili ya ziada. Kila napojitahidi nikasema niende kwa Mlazongo. Kuja kwangu sasa unisaidia mimi na wewe tena nikaone tu mazingira nyumbani. Najua nikiingia ndani nitakusaidia. Wewe tulia tu.
nakusaidia bwana. Haya. Wewe na mimi tena? Lazima nikusaidie. Anajua yeye kawe. Wewe zake. Lami. Mimi na wewe bwana. Kukwaya. Anakusaidia. Anakusaidia. Ana siku ndakuja kutingwa. Hapa kusaidia bwana. Lakini unasikia. Hayo ndio. Najua. Kitu chochote. Nimekusaidia kwa wewe. Ona nguzo yangu sasa imedondoka, soni tena mimi pa kushika, shika. Nimekuaje leo umekuja kwangu? Tatizo gani? Yaani kwangu kumekuwa kila siku ni matatizo. Yaani matatizo hayaishi. Kwa hiyo ukaona uje kwangu baada ya matatizo. Kikweli sina cha kuzungumza. Ila nahisi ni kwamba nimekosea. Au nimekosea sana. Sasa mwanangu, mbona kama ni matatizo yataendelea kukuandama sana tu? Tena sio kidogo. Kufuatana na hayo makundi ulioingia. Kikweli kila kitu nimepoteza. Yaani hata kile ambacho nilikuwa najivunia sina. Matatizo ndio kwanza yamezidi kuongezeka kwangu. Sijui hata nayatatuaje haya matatizo. Naomba unisaidie. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba una matatizo, ukajua kwamba una shangazi. Shangazi. Kama nilivyosema, labda mimi kwangu kwako ni mkosefu kweli. Lakini kwa hakika mkono akishaumia mtoto basi huwezi kuukata. Naomba tu nisaidie shangazi yangu. Niko kwenye matatizo makubwa. Na kuomba. Maana hayo ni maajabu. Yaani unahangaika uko wewe mambo yako mazuri, leo mabaya unakumbuka kwamba una shangazi. Haya mwanangu, nitafanyaje wewe ni mtoto wa kaka? Hebu nikupokee. Karibu ndani. Karibu. Nyumbani si ndo hapa sasa. Majirani zangu si ndo hapa. Unanichanganya akili yangu.
Hivi kwani wewe hakuna watu wazima? Hakuna wakubwa wewe kwenu? Naona hapo sasa hivi moyo wako mweupe. Burudani kabisa. Mwanangu mimi kaondoka. Haya furahi. Furahi sasa. Sasa mimi nitaongea nini? Hakuna chochote ambacho nilichomfanya mwanao. Hamna chochote. Mwanangu alikuwa ananisikiliza sana Chuku. Ila wewe na upuuzi wako ndio umesababisha mwanangu mimi leo hii ananitukana. Chuku, hujazaliwa wewe, umetemwa wewe, si ndio? Wewe kunitenganisha mimi na mwanangu. Mwanangu ananiita mimi mchawi. Naweza kumloga yule mimi. Lakini yote ni kwa sababu yako. Na hizi lawama zote mimi nakupa wewe. Bila wewe mimi mwanangu asingenitukana. Furahi sasa, furahi. Kaondoka. Nimebaki peke yangu mimi mpweke. Kaondoka. Hayupo tena. Umelizika sasa. Lakini mimi mbona sihusiki kwa chochote? Mimi sihusiki kwa chochote kile. Usiki. Chuku. Bwana ni rafiki yako. Ametoka huko mjini. Sehemu ya kwanza kwenda ni kwako. Ananiaga, mama nenda kwa rafiki yangu. Na kaja kwako. Anarudi anaanza na mambo ya majina, sijui nini, anakuja si maendeleo. Wewe maendeleo gani wewe? Yaani kwa maendeleo gani uliokuepo nayo wewe kiasi cha kwamba mwanangu mimi eti ananitukana mimi na mloga kwa sababu ya maendeleo? Wewe unampeleka mwanangu mimi kwa waganga? Anakuja kuwaji kuhusu jina lake. Wewe una akili kweli wewe? Hapo mama utakuwa unanikosea. Mwanao kaja kuomba ushauri kwangu. Je, mimi nikiwa kama ndugu yake, kama rafiki yake nisingeweza kumsaidia? Hivi. Unajielewa vizuri wewe? Ulikosa ushauri wote wewe. Ulikosa kumpambania wewe rafiki yako, akawa ana mawazo mazuri. Aje akawa na mawazo ya kipuuzi. Unashadadikia. Unafurahia mimi kuniita mchawi. Wewe zimetimia wewe. Ndio maana nilikuuliza una wazazi? Hakuna mtu mwingine aliwahi kumshika bonde masikio zaidi yako. Na mtu pekee anemsikiliza ni wewe. Afu eti hapa na kuongelea, tunajifanya mstaarabu. Nini sasa? Kipi ulichobakisha? Chuku. Mimi ni sawa na mama aliyekutoa kwenye tumbo lake. Una tofauti gani mimi na mama yako? Unafurahi? Ndio maana nimekuambia furahi. Mwanangu mimi kaondoka, nimebaki peke yangu, sina mume, sina mtoto, sina familia yoyote, lakini yote ni kwa sababu yako na mimi wewe ndio ninakulaumu. Chuku, umesababisha mwanangu kaondoka. Chuku, furahi sasa. Chuku, furahi. Furahi mimi kwa wiki. Mimi ni sana mama yako. Angalia ninapotaka barabarani Chuku. Chuku, unionee huruma. Nakuuliza unionee huruma mimi. Hebu nafikiri ninafurahi. Nafurahi mimi kuita mchawi. Unafikiri mimi nafurahi Chuku? Lakini haya yote wewe ndio unayatengeneza. Unataka nikalie na nani? Ndio nalia sasa kwako wewe. Nitafutie mwanangu.